Na Mahakama Kuu mjini Nyeri imekataa ombi la kuachiliwa kwa dhamana kwa afisa wa jeshi Peter Mugure aliyeshtakiwa kwa kumuua aliyekuwa mpenziwe na wanawe wawili. Hakimu Florence Muchemi katika uamuzi wake hii leo amekataa kuachiliwa kwa mshukiwa huyo anayeendelea kuzuiliwa katika gereza kuu la Nyeri. Mahakama hii pia imetupilia mbali ombi la Mugure la kutaka kujiwasilisha mwenyewe. Hata hivyo, Hakimu Muchemi amekataa ombi lake kwa afisa huyo wa jeshi anayekabiliwa na mashtaka ya mauaji ya Joyce Syombua na wanawe Shanice Maua na Prince Michael mwezi Oktoba mwaka 2019.